Hello, good people. This is your boy, Professor Farah Hirsi. Please welcome to this YouTube channel, Modoni Tiongo. I come here to you in Babale and to YouTube channel. Bigger subscribe, bigger like. Ongocha wakati sisi naweka kitu umbia kwa hii channel, wewe nabata notification. Haba ndo channel beki yake wewe naweza bata ukweli, uhondo, news moto moto, kila kitu ambayo wewe nataka kujeka mbaka na kufa chini. Haba ndo bahali wewe tabata kila kitu. Please make sure ume subscribe na wakati wewe nabata notification, abana toka abu, abana dara yo remote mbaka wakati shona isha. Thanks very much, na God bless you.